hapa hamuna future mkikubali hawa watu ambayo wamechukua usukani sasa waendelea kuamaliza nyinyi. Kama Ruto alikuwa anajali wa kijana wa Kikuyu, jana tungeona vijana wengi wakuwa CAS. Lakini amepatia wale watu ambayo walikataliwa kuchaguliwa na wananchi. Mimi nataka kuambia kitu kimoja, kama unajali maslahi yako na kama uko na mtoto mdogo, wewe kuja Jumatatu tuandamane. After Jumatatu unga itakuja shilingi 70. Unasikia? Jumatatu ukiingia kwa duka useme unga ni shilingi ngapi? Unga ni shilingi ngapi? Hebu nione kwa mkono wale ambao wamesema watasimama na sisi kabisa. Asanteni sana. Sasa nataka mwanakioni hapa. Pelekea kioni. Pelekea kioni.